Jifiche. Jifiche ndani ya buti la gari hili, mama. Na usitoe sauti. Mchumba wako anaficha siri. Nahitaji kukuonyesha yeye ni nani hasa kabla hujaolewa naye. Zawadi aliganda. Mikono yake ilishika ukingo wa gauni lake la harusi. Saidi, dereva wake, alisimama mbele yake. Uso wake ulikuwa umefifia rangi na macho yake yalikuwa na wasiwasi. Alionekana kama mtu aliyemwona mzimu. Sielewi, Saidi alinong'ona, sauti ikitetemeka. Unamaanisha nini? Mama, lazima uniamini. Alinyamaza. Niambini tu. Kabla mchumba wako hajaja, ingia kwenye buti tafadhali, Saidi aliomba kwa kusisitiza. Mikono ya Zawadi ilitetemeka. Ndani ya nyumba ile ya kifahari, kila mtu alikuwa bize. Jua la asubuhi lilimiminika kupitia madirisha ya nyumba hiyo. Leo ilikuwa siku yake kubwa, siku ambayo Zawadi alikuwa ameisubiri kwa miaka 3 mirefu. Kila mtu alitembea kwa haraka. Wataalamu wa nywele walikimbia huku na huko. Wapambaji wa maua walipanga maua. Wahudumu wa chakula walibeba tray. Kila kitu kilikuwa kinaandaliwa kwa siku yake ya harusi. Zawadi na Juma walikuwa pamoja kwa miaka 3. Miaka 3 ya upendo, kicheko, ahadi zilizonenwa gizani. Miaka 3 ya kupanga, kuota na kuwaza asubuhi hii. Na sasa baridi kali ilishuka mgongoni mwake. Hakujua ukweli uliokuwa unakaribia kufichuka. Aliitazama buti ya gari. Ilionekana ya kawaida, lakini macho ya Saidi yalisema vingine. Dhoruba, siri na ukweli vilikuwa vinasubiri. Akili ya Zawadi ilikimbia. Kila kitu kilionekana kamili usiku uliopita. Tabasamu la Juma, utani wake, namna alivyopapasa mkono wake walipokuwa wakicheka. Lakini sasa alichokuwa nacho ni hofu na mashaka. Asubuhi hiyo, Juma alikuwa amemwambia Saidi ampeleke mahali fulani. Ni kusimama kidogo tu, safari rahisi kabla ya harusi, alikuwa amesema. Saidi alimwandikia Zawadi ujumbe mara moja na kumwambia akutane naye kwenye eneo la maegesho. Basi hapa alikuwa. Tafadhali ingia, mama, Saidi alisisitiza. Alitikisa kichwa taratibu. Hatua zake kuelekea kwenye gari zilikuwa za tahadhari, nzito, zenye kusita. Buti ilifunguka kwa mluzi wa taratibu, pumzi yake ikakatika. Aliingia taratibu, akikunja gauni lake kuzunguka mwili wake, akijibana kwenye nafasi ndogo na baridi. Mapigo ya moyo wake yalikuwa makubwa. Makubwa mno. Baki kimya, Saidi alinong'ona. Mkono wake uligusa gari kwa muda mfupi. Usisogee. Usitoe sauti. Utaona kila kitu muda si mrefu. Utaona Juma ni mtu wa aina gani kwa kweli. Zawadi aliweka mikono yake magotini. Alifumba macho. Dunia ya nje ilififia. Sauti za mbali za magari barabarani, ndege, wafanyakazi wakitembea ndani ya nyumba ya kifahari, vyote vilitoweka baada ya buti kufungwa. Kilichobaki ni moyo wake ukidunda. Dakika zilipita. Kimya kilibonyeza chini. Alimfikiria Juma tena, mchumba wake mpendwa, mwenye tabasamu, mwenye kujiamini, mkamilifu. Je, kweli alikuwa akificha kitu kutoka kwake? Je, asubuhi hii ingeweza kuwa ndoto mbaya ambayo hakuwahi kuifikiria? Dakika chache baadaye alisikia msogeo. Mlango wa mbele wa gari ulifunguliwa. Tumbo lake lilijikunja. Hatua zilikuja karibu. Sauti ya Saidi, tulivu, ilisikika tena kutoka mbele ya gari. Asubuhi njema, bwana. Asubuhi njema, Saidi, Juma alijibu kwa ulaini, kawaida tu. Unakumbuka? Tunaenda sehemu ile ile ya kawaida. Ndiyo, bwana, Saidi alisema kwa utulivu. Mapigo ya moyo ya Zawadi yaliruka. Sehemu ya kawaida. Anamaanisha nini? Juma aliingia ndani ya gari bila kujua chochote. Aliangalia kwenye kioo cha nyuma, akirekebisha tai yake, akinong'ona wimbo taratibu. Mwishowe, kila kitu kinaenda kulingana na mpango, aliwaza.
Hakuna kitu kwenye uso wake kilichoonyesha dhoruba iliyokuwa ikisubiri nyuma yake. Zawadi alijibana kwenye kona ya buti, mikono ikitetemeka, akijaribu kuiweka isitetemeke. Kila mtikisiko, kila sauti ya injini, kila mgeuko wa barabara, moyo wake uliruka. Nje, jiji la Dar es Salaam liling'aa ang'avu, tulivu. Ndani ya gari, dhoruba ilikuwa kimya kimya. Macho ya Zawadi yalizoea mwanga hafifu. Aliweza kuona taswira yake kwenye paneli zinazong'aa za gari. Uso wake ulimtazama nyuma. Mtulivu, mwenye kujidhibiti. Ndani yake vurugu, hofu, mashaka. Nini kinaendelea? Aliwaza. Ameficha nini kwangu muda wote? Gari lilianza kusogea taratibu. Jiji lilipita kwa miale ya jua na vivuli. Kila mtikisiko, kila mgeuko, kila sauti ndogo ilifanya moyo wake uruke. Mbele, ukweli ulikuwa unangoja. Ukweli ambao ungebadilisha kila kitu. Zawadi alijibana zaidi ndani ya giza la buti. Vidole vyake vilichimba kwenye kitambaa cha gauni lake. Pumzi yake ilitoka kwa vipindi vifupi visivyo sawa. Alisikia sauti ya Juma kwenye kiti cha mbele akizungumza kawaida na Saidi. Kumbuka, egesha kwenye sehemu ile ile ya kawaida, Juma alisema. Ndiyo, bwana, Saidi alijibu. Tumbo la Zawadi lilijikunja. Sehemu ile ile ya kawaida. Akili yake ilikimbia. Sehemu ile ile ya kawaida. Juma alimaanisha nini? Alijibana zaidi kwenye vivuli vya buti. Moyo wake uligonga kwa nguvu sana mpaka alihisi Juma angeusikia. Dakika zilipita. Gari likapunguza mwendo, matairi yakikwaruza kwenye barabara tulivu. Saidi akaegesha. Zawadi alizuia pumzi. Aliweza kusikia kliki ya mkanda wa kiti wakati Juma akishuka. Hakuona buti. Mlango wa gari ukafungwa taratibu. Subiri hapa. Nitarudi baada ya dakika chache tu, Juma alisema. Ndiyo, bwana, Saidi akaitikia na kutikisa kichwa. Hatua za Juma zikaenda mbali. Kwa muda mfupi dunia ilikuwa kimya. Kisha mikono ya Saidi ikasogea. Buti ikabonyea na kufunguka. Zawadi akagandishwa. Moyo wake ukadunda masikioni. Toka nje mama, Saidi alisema kwa sauti ya chini, kwa uangalifu asimshtue. Alisogea taratibu, akatoka kwenye mwanga wa jua. Mitaa ilikuwa miembamba na imepangwa na nyumba ndogo ndogo, nyingine zimepakwa rangi mpya, nyingine zimechakaa. Jua liligonga mapaa kwa tofauti. Harufu ya chakula kilichopikwa ilielea kwa mbali kutoka madirishani yaliyokuwa wazi. Ilikuwa sehemu iliyohisi ya kawaida, tulivu na salama. Gauni la harusi la Zawadi lilikuwa limekunjamana sasa. Nywele zake zilikuwa zimetoka kwenye mtindo wake mkamilifu. Vipodozi vilikuwa vimefutika kidogo kwa sababu ya wasiwasi. Alijaribu kujituliza. Saidi alimwangalia kwa uzito. Nilitaka ujionee mwenyewe mama, alisema kwa urahisi. Macho yake yakamtafuta. Nione nini? Saidi alinong'ona. Saidi alitikisa tu kichwa. Mfuate na atakupeleka kwenye ukweli, alisema. Moyo wa Zawadi ulisimama. Mikono yake ilikaza mikunjo ya gauni lake, akatikisa kichwa taratibu. Miguu yake ilihisi mizito, kana kwamba gauni lenyewe lilikuwa na uzito wa pauni 100. Alitembea kimya kimya, akiingia kwenye mtaa uliokuwa mtupu. Sauti za jiji zilionekana mbali sasa. Kila hatua ililia. Akili yake ilizunguka duara. Je, hii ni kweli? Je, Juma kweli alikuwa akificha kitu? Aliweka umbali salama huku Juma akitembea kuelekea moja ya nyumba zilizo mwisho wa mtaa. Alitembea kwa kujiamini, bila kujua kuwa kuna mtu anamfuata kimya kimya. Zawadi alitembea kwa sauti ya chini, kila hatua ikipimwa kwa uangalifu asitoe sauti. Akili yake ilikimbia kwa tumaini na hofu, pumzi ikikwama kila alipogeuka kidogo. Alipunguza mwendo mtoto alipocheka kwa mbali. Akili yake ilikimbia, ikiwaza uwezekano wote, ikijaribu kwa nguvu kutumaini, lakini ikiogopa mabaya zaidi.
Alijibana kwenye ukuta wa nyumba ya jirani akiwa amejifunika kwa shela yake ndefu. Aliendelea kusogea kimya kimya, kila hatua ikipimwa kwa uangalifu asitoe sauti. Alichungulia pembeni ya kona. Dakika zilipita kama miaka. Mwishowe, Juma alisimama mbele ya nyumba ndogo. Zawadi aliweza kumwona wazi sasa. Mwanamke alifungua mlango. Tabasamu lake lilikuwa angavu. Msichana mdogo alikimbia mbele. Juma akambeba mikononi. Baba, msichana alipiga kelele. Baba. Hapana. Hapana. Haiwezekani. Zawadi alinong'ona. Magoti yake yalilegea. Mkono wake uliruka anavuta kamasi kwa nguvu. Kufunika mdomo wake. Hapana, haiwezi kuwa kweli. Mwanamke akamkumbatia Juma. Akambusu shavuni. Zawadi akajikwaa nyuma, akili yake ikiwa kimbunga. Usaliti ulikuwa wazi bila kupingika. Juma akaingia ndani ya nyumba. Mwanamke na mtoto wakamfuata wakifunga mlango nyuma yao. Zawadi aliendelea kujificha. Dakika 10 zilipita. Dakika 10 za maumivu ya moyo, kumbukumbu zikimjia, jinsi walivyokutana, ahadi alizotoa. Alikumbuka ishara mbaya aliyoipuuza na sasa ilikuwa inamng'aria kama mabango ya mwanga mkali. Machozi yakatiririka bila kuzuia. Kifua chake kilihisi kubana, akili yake kuwa nzito. Mwisho, Juma alitoka nje. Aliwaaga kwa mkono. Msichana mdogo aling'ang'ania kwake. Mwanamke akamkumbatia, akambusu shavuni. Akaondoka akimwacha Zawadi akiwa ameganda sehemu moja, mwili wake ukiuma, roho yake ikiwa nzito kuliko wakati wowote. Na kisha akafanya uamuzi ambao ungebadilisha kila kitu. Baada ya Juma kuondoka, Zawadi alitembea hadi mlangoni akitetemeka na kugonga taratibu. Mwanamke alifungua, akitazama kwa mshangao mgeni mwenye machozi usoni akiwa amevaa gauni la harusi lililokunjamana. Ndiyo. Naweza kukusaidia. Zawadi alibaki kimya. Mwili wake ukawa ganzi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mwanamke akauliza, sauti ikitetemeka. Zawadi akavuta pumzi ndefu, mikono ikitetemeka. Mimi ni Zawadi, alinong'ona. Sijui nisemeje hili. Leo ni siku yangu ya harusi na nilipaswa kuolewa na yule mwanaume aliyekuwa ameondoka hapa dakika chache zilizopita. Sauti yake ikapasuka. Asha, Juma ndiye mchumba wangu. Mdomo wa mwanamke ukabaki wazi. Akaanza kucheka kwanza. Kicheko kifupi chenye ukali. Hii si kweli. Unatania. Kuna mtu amekutuma, mwanamke alipiga kelele. Zawadi akafungua simu yake, akaonyesha picha, ushahidi. Nyakati zilizothibitisha kila kitu. Mikono ya mwanamke ikatetemeka aliposhika simu. Macho yake yakapanuka kisha yakajaa machozi. Anawezaje Juma kunifanyia hivi? Na kwa binti yetu, alilia. Sisi tumeoana kwa miaka 5, aligugumia. Huyu ndiye binti yetu. Ni wake, aligugumia akimnyoshea kidole yule msichana mdogo aliyekuwa anacheza karibu. Zawadi akatikisa kichwa, machozi yakijaa machoni. Wote wawili walikaa kimya kwa dakika kadhaa, machozi yakiwatoka. Kwa mara ya kwanza walitazamana si kama maadui, bali kama wanawake waliotendwa na mwanaume mmoja. Kimya kilibeba uzito mzito na mkali. Mwishowe walitazamana, makubaliano ya kimya yakianza kuunda. Wangemzuia. Pamoja walijadiliana mpango wa kumfanya ahisi uzito wa alichokifanya. Machozi ya Zawadi yaliendelea kumtoka, lakini alihisi nguvu ya ajabu ikipanda ndani yake. Dakika chache baadaye aliondoka kwenye nyumba ile. Akasimamisha teksi iliyokuwa inapita. Akaingia nyuma, gauni lake likiwa limekunjamana, nywele zikiwa zimevurugika, vipodozi vimeharibika, na moyo wake ukidunda kwa kila mgeuko wa gari. Alishikilia shela yake, akitazama dirishani, jiji likipita kwa mwanga hafifu wa asubuhi. Teksi ilipomshusha, alishuka taratibu, kwa uangalifu asivute macho.
Alitembea polepole kuelekea nyumba yake ya kifahari, kila hatua ya tahadhari, kila pumzi ikipimwa. Alipaswa kuingia ndani. Alipaswa kujiandaa na kujifanya kila kitu ni cha kawaida. Na alipaswa kukutana na harusi kwa sababu siku hiyo ingebadilisha kila kitu. Zawadi aliteleza kupitia milango ya nyumba ya kifahari kama kivuli. Nyumba ilikuwa hai kwa misongamano. Sauti, hatua na muziki wa taratibu ulioelea kutoka mahali fulani ndani. Hakuna aliyemwona mwanzoni. Hakuna aliyemtazama kwa makini vya kutosha kuona mikunjo kwenye gauni lake, shela iliyokunjwa vibaya mikononi na vipodozi vilivyoharibika. Moyo wake bado ulikuwa unakimbia, si kwa hofu bali kwa kujua. Alipanda ngazi taratibu, kila hatua nzito, kila pumzi ikidhibitiwa. Pumua. Pumua tu, alinong'ona mwenyewe. Ndani ya chumba chake, vioo vilimrudishia taswira ya mwanamke ambaye hakumtambua tena. Macho yake yalionekana ya mtu mzima zaidi na mwenye hekima. Alijiangalia kwa muda mrefu. Basi huyu ndiye alivyo kweli. Hodi ikagongwa mlangoni. Zawadi, sauti iliita kwa upole. Wako tayari kwa ajili yako. Zawadi alisimama. Akafuta machozi haraka, akarekebisha vipodozi kwa pupa na akanyosha gauni lake na nywele kwa mikono iliyokuwa ikitetemeka. Haikuwa kamili lakini ilitosha. Akavuta pumzi ndefu na akaukabili mlango. Nakuja, alisema. Alipotembea kwenye korido, alihisi kimya cha ajabu ndani yake. Maumivu bado yalikuwepo lakini hayakuwa na kelele tena. Magari ya harusi yalikuwa yamesubiri nje, meupe yaking'aa na makamilifu. Magari yakawashwa na kuondoka kuelekea ukumbi wa harusi kwa msururu wa anasa na maua. Zawadi aliketi kwenye gari moja peke yake, mtulivu kwa nje, wakati Juma alipanda gari jingine bila kujua kilichokuwa kinangoja mbele. Dakika chache baadaye walifika kwenye ukumbi wa harusi. Mkubwa, mzuri, kila kitu alichokuwa ameota. Kinaya karibu kilimfanya acheke. Ndani wageni waliinuka alipokuwa akitembea kwenye njia ya katikati. Muziki ukapigwa, kamera zikamulika. Juma alisimama mbele akisubiri, macho yakimetameta, akijifanya mwanaume wa mapenzi. Laiti wangejua yeye ni nani hasa. Sherehe ikaendelea. Viapo vikanenwa, ahadi zikatolewa, kila neno likichoma zaidi kuliko la mwisho. Zawadi alitamka vyake taratibu, kwa uangalifu, kila sentensi ikipimwa. Juma alisimama wima, mtulivu, mwenye kujiamini, tabasamu dogo likiwa kwenye midomo yake. Kwake kila kitu kilikuwa kimefanikiwa. Uongo, mipango na kusubiri. Aliamini ameshinda. Msimamizi wa ndoa alikohoa na kuangalia ukumbi. Kama kuna mtu hapa anayejua sababu yoyote, sababu ya msingi, kwa nini hawa wawili wasifungwe ndoa, aseme sasa au anyamaze milele. Maneno yakaning'inia hewani. Kimya kikajaza chumba. Kimya kizito cha kusubiri. Vidole vya Zawadi vikakaza shada lake la maua, mapigo ya moyo mara moja, mara mbili, kisha ninapinga. Sauti ilikuwa tulivu, imara, isiyotikisika. Ilitoka nyuma. Kila kichwa kikageuka. Tabasamu la Juma likaganda. Ukumbi ukatetemeka. Kifua cha Zawadi kikabana. Macho yake yakapanuka. Ilikuwa Asha. Alisimama wima, mtulivu, bila haraka. Alisonga mbele na kutembea hadi madhabahuni. Mkao wa kujiamini wa Juma ukaporomoka. Macho yake yakarukaruka kutoka kwa Asha hadi kwa Zawadi. Nini? Unafanya nini hapa? Aligugumia. Vipi umejuaje? Sauti ya Asha ilikuwa thabiti. Kwa njia ile ile uliyotaka kuficha, alisema. Zawadi alihisi uzito baridi kifua chake. Kila kitu alichoamini, vyote, mwanaume alikuwa amevivunja. Midomo yake ikatetemeka, lakini alilazimisha maneno yatoke. Juma, kwa nini? Kwa nini ungenidanganya? Na kumdanganya yeye pia? Sauti yake ilitikisika. Aliona aibu machoni mwa Juma.
Uongo, visingizio, vyote vikisambaratika. Asha akasonga mbele. Wote waliopo hapa. Huyu ni mke wa Juma na wana mtoto pamoja, Zawadi alipaza sauti. Mshangao ukasambaa ukumbini. Simu zikainuliwa zikirekodi kila sekunde. Zawadi alihisi uzito wa usaliti ukitua kikamilifu mabegani mwake. Mwanaume aliyempenda, mwanaume aliyemsaidia, mwanaume aliyemwamini alikuwa amemtumia. Ndoto zake, matumaini yake, imani yake vimepotea. Juma akaanguka magotini. Mimi sikutaka kuwaumiza yeyote kati yenu, aliomba. Nilidhani nafanya kitu sahihi. Kwa Asha na kwa mtoto wetu na kwa wewe, Zawadi. Nilidhani ungeelewa. Macho ya Zawadi yalikuwa yanawaka. Sikuwa na chaguo. Tafadhali nielewe. Uelewe. Umenitumia. Zawadi alipiga kelele. Umedanganya. Umetabasamu. Umenichukulia kila kitu na ulipanga kumpa yeye. Hicho ndicho kisingizio chako. Sauti yake ilirejea ukumbini. Macho ya Asha yakajaa machozi, lakini uso wake ulikuwa imara. Uliniacha. Ulidanganya kila siku. Ulimwacha binti yako mwenyewe aamini unafanya kazi ili kumpatia maisha. Umenisaliti. Sauti ya Juma ikapasuka. Mimi nilitaka kuwapa nyote wawili maisha bora. Mimi sikuwa na chaguo, Juma alinong'ona, sauti ikivunjika. Nilikuwa nazama kwenye madeni. Mikopo ilinijia juu. Kila mwezi shinikizo liliongezeka. Watu walikuja kwangu wakinitishia, wakisema nisipolipa wangeniharibia mimi na familia yangu. Alimeza mate kwa shida, akitazama chini sakafuni. Mimi nilipoteza kazi. Hakuna kazi, hakuna pesa. Kila nilichojaribu kilishindikana. Maisha yalikuwa katili kwangu. Nilidhani kama ningepata njia moja tu, ningeweza kutuokoa. Ningeweza kukuokoa wewe na binti yetu na wewe, Zawadi. Mimi nilidhani ningeweza kuyamudu yote. Kuwapa nyote wawili maisha ya baadaye. Mikono yake ikatetemeka. Sikupanga kuwaumiza. Mimi nilitaka tu kuishi. Nilidhani kuchukua pesa kutoka kwa Zawadi na kukupa wewe kungekuwa sahihi, lakini nilikosea. Kila kitu nilichofanya kilikuwa kibaya. Macho ya Zawadi yalikuwa yanawaka. Mikono ya Asha ilitetemeka. Uzito wa usaliti wake uliwakalia, mzito na unaobana pumzi. Hapana, ulikuwa na machaguo. Ulichagua usaliti. Ulichagua uongo. Ulichagua kutumia upendo kama chombo. Sio mimi tu, hata yeye pia. Juma akawaangalia kwa zamu. Mimi naomba msamaha. Tafadhali nisameheni. Mimi sikujua nifanye nini. Kifua cha Zawadi kilipanda na kushuka, mikono ikikaza. Sitaki kuisikia. Sio kutoka kwako. Sio tena. Sio kutoka kwako. Sio kabisa, Asha aliongeza, sauti yake ikiwa imara licha ya machozi. Tulikuamini. Sisi wawili. Na wewe. Alisimama akimeza kilio. Ulivunja uaminifu huo. Simu ziliendelea kurekodi. Wageni wakazungumza kwa minong'ono. Zawadi akavuta pumzi taratibu. Harusi hii inaishia hapa. Kwa ukweli, kwa haki. Juma akaomba tena, akiinama mbele. Mimi nilikuwa najitahidi kuwafanyia mema nyote wawili. Mimi sikutaka kumuumiza yeyote. Sauti ya Zawadi ikamkata kama barafu. Maisha yako unayoyaita mema yamejengwa juu ya maumivu yetu. Tulikuamini na umetuangusha. Asha akatikisa kichwa pembeni yake. Maisha yako ya siri yanaishia sasa na udhibiti wako unaishia hapa. Juma akazama chini zaidi. Hakuna maneno yaliyobaki. Hakuna nguvu iliyobaki. Ni majuto tu. Msimamizi wa ndoa akasogea nyuma. Sherehe ilikuwa imeisha.
Sio kwa shangwe, sio kwa viapo, bali kwa ukweli. Zawadi akageuka, moyo ukiwa mzito lakini thabiti. Asha akamtazama, maumivu yakionekana machoni. Hakukuwa na haja ya maneno. Walikuwa wamerudisha nguvu zao. Wakamwacha. Nje dunia iliwasubiri. Wanawake wote wawili waliinuka. Wanawake wote wawili walistawi. Lakini mwanaume huyu angekabiliana na matokeo yake. Nyuma yao, Juma alipiga kelele. Hakuna aliyemfuata. Habari zilisambaa haraka kupita kiasi. Video zikawekwa mtandaoni. Ujumbe ukalipuka kila mahali. Simulizi lilikuwa kila kona. Juma akapoteza kazi yake. Heshima yake ikaanguka. Maisha aliyojenga juu ya uongo yakatoweka usiku mmoja. Zawadi akarudi kwenye maisha yake. Akampandisha cheo Saidi na kumpa kazi kwenye kampuni yake. Akajenga upya kimya kimya. Safari hii kwa uwazi. Asha akarudi kwenye maisha yake. Akapata kazi na akaweza sasa kumhudumia binti yake. Anakohoa akawa imara na macho yake yakafumbuka. Hakusubiri tena mtu ambaye hakuwahi kujitokeza kwa kweli. Wanawake wote wawili walisonga mbele. Mafunzo ya simulizi hii ni kwamba wakati mwingine ukimya huficha usaliti. Wakati mwingine upendo hutumiwa kama barakoa. Lakini ukweli haukai umezikwa milele. Huibuka tu. Na unapobuka hubadilisha kila kitu. Asanteni sana kwa kutazama simulizi hii. Ikiwa simulizi hii imewagusa, bonyezeni like, shiriki na subscribe kwenye Simulizi Afrika. Na tuambieni kwenye maoni mnatutazama kutoka wapi. Tunapenda sana kujua.